Nyie madansa, mna dance kwenye kazi za watu au sio? Unasemaje bwana Kipara? Za wapi hizo bro? Sema naweza nikapata picha moja? Tupige picha moja bro. Origin from Smart Buy Hypermarket. Fanya usafi ndugu yao. Nakatakata miti kidogo hao. Angalia basi usije kwa wanyama. Jeuri kwa jeuri au sio? Hapana ndugu yangu, hapana tafuta connection. Ha? Kwani wapi pana short hapa blaza? Sasa ndugu yangu kitaka majibu yao, ndugu yangu tutakesha hapa. Kwa sababu mimi na cheti cha hayo mambo. Sikia bro, kwani wewe shida yako nini hasa? Bwana ndugu yangu, mimi shida yangu hapa. Amna kazi hapa? Unatafuta kazi? Eh bwana, kama nilivyokuambia, tunaelekea katika msimu wa sikukuu na ofisi yetu hii, msimu wa sikukuu inapokea wateja wengi sana, kwa hiyo tunahitaji kuongeza nguvu kazi hapa, sawa? Yaani wewe unafanya kazi si matibai hapa, unajua jinsi ya kuasha hii dude. Kwa hiyo ndio chonifanya nisimamishe. Ile dudu unajua kimonyesha bonyeza vibaya, anaweza akashangaa ameitisha vita na nchi za jirani, Kenya, Uganda. Fine. Hey. Ndio chonitia. Hivi leo unajua mimi ni mkubwa sana. Mimi mkubwa mno. Kwa nini? Umri. Uone kwani. Ndio nini sasa? Vero, yani nimepitia magumu mengi mimi. Mpaka nafika stage naona hivi yani nafsi yangu haiwezi kuishi bila wewe. Kipala. Ndio naona poni itaga sasa Vero. Yani mtani watu wananitaga vibaya. Mtu akiniita jina langu naweza sema ananisimanga, ila wewe ukiniita wewe. Ngoja. Ni mtokenya. Ah, mtoto yule ameenda zake. Mpya. Anafanya mimi kitwa gari jina. Mimi kitwa Kipara na kasirikaga na geukaga mkinyo. Twa kiduku, lakini mtoto akiniita ni. Bwana, na kama mimi ninavyojua wewe mtendaji mzuri wewe. Nilikufukuza lakini nilikuwa nimekumiss kidogo, matani yako yale. Kuwachezea wateja Kiingereza chako ndo kilikuwa usiseme yani. Kwa hiyo ndo hivyo, na kama tunavyojua kuna kampeni ya Wanyabi inakuja na sisi ndo tutawapa hiyo nafasi. Kwa hiyo nafikiri wewe mchapakazi wangu umerudi. Aha, kuna jambo litatendeka bwana. Bosi bwana. kwa hiyo hii kampeni itakuwa ni lini? Tarehe 15. Mapema sana, tarehe 15 mwezi wa 12. Kwa hiyo inakuwa ni kama ile Wanyabi wanakuwa kama vile wanakuja wana watakapiga picha na nani zao, si ndio? Sasa hii tunataka ili kuwavuta wateja wetu, kutakuwa na sehemu maalum Wanyabi watakuwa wanapiga picha na wateja bwana. Au unaniambiaje? Maana kwa genius mimi nakujua. Yaani humu ndani mwenye elimu kubwa wewe peke yako, hao wengine wote. na swala la kazi nitaanza lini rasmi? Wewe kesho mapema uwe hapa umeripoti. Jezi zako ushachukua? Utapitia basi pale kwa mabriti yule kijana wananiliwe. Sema na utani sana. Kesho mapema. Mabriti alishazifua, nilimpa akafua, kwa hiyo unarudi kazini kijana wangu. Ila nashukuru umenirudisha. Sasa hivi sasa nitakuwa mtoto mtifu siibi, mimi nimeacha kabisa kila kitu bosi, na kuahidi katika hilo, na mimi nitakuwa nimefanya kazi mwema sana. Nakushukuru sana kwa kurudisha, kwa sababu ni bosi mwaminifu, hakuna kama wewe kweli. Napenda sana na nakuombea kwa Mungu hata uko wako na familia ipate kubarikiwa sana.
Jamani. Kwani bahari iko wapi hapa nikaogelee? Na maisha magumu kweli ndugu yangu. Wewe uone. Naona, naona na vibonge tunajitoa kweli kimasobaso. Kabisa ndugu yangu. Mazoea na stack. Usiguse kabisa, sina undugu nawe kabisa. Sasa. Ndugu yangu kazi hapa napata japataje hapa. Kazi. Sasa kwani wewe una professional gani bro? Profession? Eh, yeah, ni professional. Profession ndo nini ndugu yangu? Yaani ujuzi, una ujuzi gani? Ah. Mimi sina ujuzi wote ndugu yangu. Mimi kila kitu twende. Eh. Kuzoa taka? Twende. Kupiga debe? Twende. Kulima? Twende. Sasa hapa kazi hamna. Ushakosa kazi. Kazi huwezi kupata. Kwa nini ndugu yangu? Yaani hapa ili upate kazi, kwanza inabidi uwe na elimu ya chuo kikuu. Uwe na D2, uwe na subsidiary 2, uwe na barua pia na hati ya nyumba. Unaona? Na ninakaa kwetu. Ndio hapo sasa, kama unakaa kwenu, inabidi uwe na barua ya mtendaji, barua ya mwenyekiti, barua ya mbunge wa zamani na wa sasa. Sijui kama unavyo bro. Navyo. Unavyo? Navyo vyote hivyo.